Swali letu la mwisho la leo Shekhe, limetoka kwa Ummu Amina kutoka Chamazi. Ummu Amina kutoka Chamazi, yeye anauliza, anasema Shekhe, kuna kifaa ambacho kinatumika kwa kina mama, wanatumia sana siku hizi. Anasema ijapokuwa kwamba kifaa hicho kwa wenzetu wale wenye nywele ndefu, mfano Waarabu, Wahindi, Wazungu, huwa wanatumia sana, ni mashine fulani ambao wanachania nywele hivi kina mama, hususan wakitoka kuoga labda hivi wanachania nywele zinanyoka vizuri. Anasema wengine wako Waswahili ambao wana nywele ndefu, Mungu amewajalia kidogo za size. Sasa nao wanatumia ile, na baada ya muda zinavurugika tu. Hawa za Waarabu, za Wahindi huwa zinanyooka vile vile kwa sababu nywele zao ni ndefu, lakini hawa baada ya muda akienda kuoga, kuchukua udhu, kufanyaje, zinavurugika. Anasema kifaa hichi kukitumia ni sawa sawa? Alhamdulillah, kwanza kina mama hata wanaume dakia wao atumie usafi, aoge, atumie kitu yote ambaye inajalia binadamu au mwanamke wanaume awe mzuri. Na imekuja katika hadith, inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Allah ni mzuri, apokee ila kitu mzuri. Mtume sallallahu alayhi hadith alikuwa anapenda manukato, anajitahirisha, anajisafisha sallallahu alayhi wasallam. Hata hapendi mtu anamwambia wewe unanuka asali hivi, alikuwa anasikia vibaya sana. Sasa watu lazima wafuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunakuja msikitini, unakuja sehemu ya watu hivi, oga, ujisafishe, njoo, usimudhi watu katika ile jasho yako ambayo ni inamkera watu. Mpaka Mtume katika hadithi anasema mtu yote amekula kutumbusomu kutukumaji asikarubie msikiti wetu, maana anaudhi watu. Bibi leo watu wengine, Mungu ambe hidayah, na sisi wote wanavuta sigara, wanakuja kusali, una jasho yao, unasikia unakukera kabisa ndani ya sala. Sasa na hadithi nyingine imekuja, sikumbuki usahihi wake, unamuudhi binadamu kama unamuudhi malaika, sio hivi? Innal malaikata ta'adha ma ta'adha minhu banu adam. Sasa usafi na hii kupendeza haina shida, na kuchukua kile mama asali au hulba au watu au manjano au kitu chochote ambaye inalainisha nywele, sharia hajakataza, hasa mwanamke kama anafanya mapambo hii kwa ajili ya mume wake, sharia hajakataza. Na vile vile kutumia hii mashine, mimi sio mtaalamu ya mashine wala mimi sio mambo sijui, lakini tatoa kaida, kitu msingi ya juu kisharia. Mashine hii kama inalainisha tu haina shida. Kila kitu ambayo inakusaidia lakini baadaye inaleta madhara kwa mwili wake au sehemu nyingine, usitumie. Natoa mfano hapa, kina mama wanakula vidonge, wanakuwa mweupe. Allah Taala wewe amekupa rangi hii na jinsia hii, wewe hujachagua. Maana Mungu anasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahum alkhira. Mungu yeye ameumba viumbe na yeye kamchagua kila mtu, huyu awe kabila hii, huyu awe hivi, huyu awe rangi yake hivi, huyu awe mfupi, huyu mrefu. Huyu sio katika hiari yako. Hata wewe wengine wanakupa dosari, wewe kabila fulani, sawa, mimi kabila yangu sijachagua mimi. Sio nzuri? Ndio. Kanichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, anijalia wewe fulani, lazima niridhike na Allah Subhanahu hikma yake. Sasa unamtukana mtu katika kabila fulani, sio ni ujinga. Sasa na kila moja aridhike kitu Allah amemba Subhanahu. Mungu katika sura An-Nisa anasema wala stamannu ma fadala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Ustamani kitu yoyote Allah kaamba viumbe wengine fadhila, Allah kaamba zawadi mwingine kaamba, ustamani kitu ambaye Mungu wewe hajakupa, amekunyima, lakini wewe Mungu amekupa fadhila nyingine, zawadi nyingine ambayo huyo hana. Sijui maana vizuri. Yani nuksudi aya hii, kina mama sema mimi laiti nilikuwa mwanaume, au mwanaume sema mimi laiti nilikuwa kike. Wala tamannu, pamoja aya imekuja katika mirathi lakini ni umum. واتمنوا ما فضل الله بعضكم على بعض للرجال نصيب ما اكتسبوا وللنساء نصيب ما اكتسبنا. مرزي آية واسألوا الله من فضله. كما تك فضيلة خيري ونتك يوتي نانا Mungu ulizo kwa Allah fadhila ambako Mungu, lakini usihasidiane, usichukiane kwa ajili fulani, eti anasikia kinyonge yeye hana kitu fulani fulani naye. Allah dhalika fadlullah yutihi man yasha. Sasa
mashine hii kama inalainisha nywele na haileti madhara kwa kichwa au hana mambo chemical, maana kila kitu usivi usikii tunatumia Abdullah ni ina chemical baadaye mtu inamdhuru. Kama hamna chemical baadaye analeta kansa ya ngozi, kansa ya kichwa, haileti madhara na wamesoma vizuri, haina madhara, haina shida, sheria haijakataza. Kila kitu haileti madhara kwa binadamu baadaye, haina shida, sheria imekubali. Lakini kama mashine tu inalainisha na hana effect nyingine wa mwili, hana shida. Sasa yeye asome, angalie, aulize Google, aulize watu wataalamu, awasome, angalie kama hana shida madhara ya mwili, sheria haijakataza. Kama anafanya hivi kwa ajili ya mume wake, sio anafanya hivi anakuta barabarani. Sasa Sheikh Abdul Qadir katoa fatwa alafu anakaa kichwa wazi, hii kwa ajili ya mume wake special. Yana dhahabu huwezi kuona dhahabu kwa barabarani, kitu na thamani inafichwa. Mtu mmoja katoa hikma moja, namalizia. Kachukua ile mahindi sumbula, tunaita mahindi ambaye yani ile green bado katika ile ganda lake. Nimani sema muona, sema mahindi hii muona mistrika sivi. Haya, yuko amani. Unamtoa, unamvua, itakuwa uchi. Unaenda kumchoma. Na kama unaweka maganda yake hauwezi kuchomoka kwa rahisi. Sasa vile mwanamke Muislamu ambaye anakaa uchi itakuwa nyepesi kama hajatubu kwa Allah Taala, Allah anamchoma kwa moto. Manavaa hijabu yake, hijabu ni sitara yako, heshima yako, hijabu yako, na amekuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mimi wala fulani wala allan. Na Mungu huyu amekuamrisha utamkuta na Mola wako mimi na wewe, utamjibu nini? Hii swali ambayo kila mmoja aulize nafsi yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mngobeni siku itarudishwa wewe au utarudi mwenyewe wewe, iko kala mbili kwa Allah Taala, na Mungu atakuuliza kila umefanya. Hawezi kudhulumu Mungu Subhanahu wa Ta'ala binuqsani hasana au biziyadati sayyi'a, ma rabbuka bidhallamin al-abid. Na nyingine Mungu anasema thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haq ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Kisha wamerudisha watu wote kwa Mola wao, Mungu ambaye yeye anahesabia watu wake. Tungobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atujalie ma yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, walhamdulillah rabbil alamin. Ni Sheikh Abdul Qadir huyo Muhammad Al-Ahdal akitamatisha kipindi hichi cha Aljawabu Shafi, jawabu lenye kuponyesha. Na tunasema aljawabu shafi kwa maana ya maswali ni sawa sawa na ugonjwa ambao mtu anao. Kwa hiyo ukimpata daktari anaweza akakusaidia katika tiba ya maswali yako au ya ugonjwa wako. Basi mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kumbuka kwamba mwisho wa kipindi cha leo ndio mwanzo wa maandalizi wa kipindi kijacho. Tukutane siku nyingine saa na wakati kama huu. Ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe, Mchaga aliacha biashara kwa ajili ya Allah.